One TV, blandi ufu blandi. Yo, what's up? Mpenzi mtazamaji wa Shai One TV, nipo na Bando MC. Brother, mambo vipi? Cool. Ebana ni goodi. Ebana kwanza ongera kwa sababu najua bisa show imeenda vizuri. Ni kipi ambacho tumegain katika usiku wa leo? Nafikiri ni umaridadi katika kazi. Umakini uleta umaridadi kwenye kazi. Na for sure nimekuja kukuelewa kitu kimoja. Shai Town ni moja ya mkoa ambao unanipenda sana kuliko mkoa wote. Si kwa sababu tu ni mboy. Pengine kuna maomboi wengi sana ambao wametoka Shai Town, wasanii wengi wa kale wametoka Shai Town lakini hawajai kuamsha kama ninavyoamshaga mimi. Yeah. Unadhani kwamba umeikata kio mashabiki wako ambao walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu? For sure na hakika kwa asilimia zote. Ni kipi tukitegemee sasa yajayo? Ni magoma tu. Yeah. Mimi sina muda wa kuchezea. Yaani ni time kama imeshanyoka ni kutia vyuma tu. Mimi natia vyuma kweli bro. Yani... Bana kama ambavyo unamsikia Bando MC anasema mambo yanokuja ni vyuma juu ya vyuma kwa sababu sasa hivi tuna ngoma inaitwa Sikulaumu ambayo yuko na Baraka Da Prince. Unaweza ukatupa experience kidogo ya ngoma yako na Baraka? Niko na Vanilla. Sikulaumu. Na Vanilla. Okay, unaweza ukatupa experience kidogo? Yeah. Sikulaumu ni moja ya wimbo ambao naweza nikasema umekuja kufungua milango zaidi. Kwa nini? Limetia goma langu Sagodi. Limeondoka na watu wengi kwa nahisi kama nimeotea vile ujue. Nimekuja kukanyaga Sikulaumu, limeondoka kimasiala. Limeenda namba 3 trending ujue usisahau. Katikati ya majani yote. Leifane kwa na wimbo, Diamond ana wimbo, Mario ana wimbo, Harmonize ana wimbo, Swina ni nani ana wimbo wote. Paka Madebe lidai. Wote walikuwa na nyimbo. Namba 1 alikuwa Komasa Va Remix. Namba 2 alikuwa Pomali, namba 3 nilikuwa mimi. Unajua? Kwa hiyo heshimiwe hiyo, naitia kwanza lamination. Kwanza wimbo wa Sikulaumu nimenyoosha. Hata wimbo naenda kutoa sasa hivi. Utaenda kuiti kila kona hadi uvunguni mwa kitanda chako. Utokawa mimi. Sikulaumu amefanya na Vanilla na True Love ndio yuko na Baraka Da Prince. Brother, True Love mpaka sasa hivi imesimamaje? Sasa story kuhusu True Love. Yule Baraka ujue yule Baraka mimi na mind. Kiukweli nakwambia, hii nakupa. Kwa nini unajua? True Love ni moja ya wimbo wangu ambao mimi nimewekeza. Wewe video na miaka miwili ya nimeshoot ujue. Nimetoka shoot 2022 mwishoni. Kwa ajili ya bro. Nikasema da bro toa kibao na nini? Nimekokota mimi hela yote kwenye akaunti yangu tu shoot na mwana. Mimi sija kupiga video la maseti na nini kwa kipindi hiko, unajua? Ndio nakuja kupiga ile True Love. Bro kaja kunizingua location siku ya kushoot. Kaniletea mawenge, unajua? Kakiwasha location, kashuti seti moja, kaondoka. Ndio maana unaona yupo kwenye seti moja video nzima. Nilimwambia brother hii ni hela. Alafu kuna siku tu Mungu atakuja kunilipia hichi. Mimi yule brother hata nikimkuta anapigana na mbwa anamsaidia mbwa kumpiga. Na kuapia tena mwanangu. Umesikia? Anasema akikutana Baraka Da Prince anapigana na mbwa, atamtetea mbwa. Mimi yuko singili. Sio namtetea, anamsaidia mbwa kumpiga yeye. Umesikia? Anamsaidia mbwa kumpiga Baraka. Mimi huko simo. Brother, tunaomba uambie mashabiki zako ni kipi akitegemee sasa. Mimi ni mziki mzuri tu. Nazidi kutia huruma kwa Tanzania kwa sababu wanapenda mziki mzuri, wanapenda watu waimbe maisha yao. Mimi always nafanya hivyo na nitaendelea kufanya hivyo. Siwezi kutoka kwenye misingi. Eh bana, nishukuru kwa time yako. Big up sana bro. Eh bana, mpenzi mtazamaji wa Shai One TV, tunaendelea kunyambua. Alikuwa ni Bando MC kwa sababu amezungumza yale ambayo yako moyoni mwake. Lakini sina la ziada, endelea kufuatilia Shai One TV, mambo mengine yanakuja. Yeah. One TV, blandi ufu blana.